kuna video hapa alafu picha unabonyeza hapa kama hapo na kidogo. Sasa uko mbali utasikia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa niwaelekeze. Mimi nimepokea ng'ombe 9. Ng'ombe 9, mbuzi 5. Sawa eh? Katika hao ng'ombe 9, ng'ombe wawili wametolewa na Sheikh Nasor, mzaliwa wa Nzega, lakini yuko Oman. Ndio yule ambaye kila mwaka huwa ananunua ng'ombe akishirikiana na watu wake. Wewe mwaga. Lakini pia kitimuka kila mwezi wa Ramadhani lile fungu la kwanza linalotolewa. Kule umeishi kuna mambo kwa sababu tumbo tu unaongea mabeti nyama. Kali. Sana changanya. Sawa. Acha mwage na wewe changanye. Acha. Kali ambayo anatoa. Subiri sasa. Huwa anatoa yeye. Subiri. Nenda kule. Huwa anatoa yeye pamoja na watu wake. Kwa hiyo mimi ni kuombeni kwa wingi wenu huu wote. Baadaye tusome alamu ya sharaha moja tumuombe dua. Naam. Mwenyezi Mungu amjalie wapatikane na wengine ili tupate ng'ombe zaidi. Sawa eh? Hapa mnazidi watu 1000. Mko wengi sana hapa. Sawa. Lakini kwa uwezo wa Allah, nyama hizi zilizochinjwa hapa ng'ombe 9 hawa wote mtapata, hakuna tatizo. Wote. Lakini pia katika ng'ombe hizo wapo waliotoa wengine. Mbunge wetu Bashe ametoa ng'ombe wawili. Sawa eh? Lakini pia waumini wa Masjid Al-Amin wao wametoa ng'ombe 5. Sawa eh? Kwa hiyo ukiangalia hapo ni ng'ombe wengi. Lakini kwa sababu wahitaji ni wengi, Mwenyezi Mungu awape afya hawa watu wazidi kutoa ng'ombe hao. Tusomeni Al-Nashrah moja, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi hawa mabwana waliotoa hii sadaka. Mwenyezi Mungu awalipe badali katika kila zito, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadra wa wada'na 'anka wizra alladhi ankadha dhahra wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa inna ma'al 'usri yusra إن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت ولا عسيرا إلا يسرت. ينوى بكون استكي أمين أمين Leo Mwenyezi Mungu tunakuomba uwape jicho la huruma wale wote wanaotukumbuka kwa sadaka. Amina. Uwape jicho la huruma wale wote wanaotuangalia Nzega yetu. Amina. Uwajalie watukumbuke sadaka zaidi ya hii. Amina. Uwajalie wakumbuke watoto wetu mayatima. Amina. Uwakumbuke waangalie wazee pamoja na wajane. Amina. Lakini pia waweze kutujali na kutukumbuka ili Mwenyezi Mungu tufanye ibada kwa vizuri. Amina. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ila pale penye alamnashraha pale kuna watu mko naona wanafanya